Karibu sana guys, once again to our YouTube channel, Councillor Patrick Marindani. You're so much welcome, so much welcome. We missed you. Na leo we'd like to continue with our topic about young guys and young ladies over there who are single. Na today tuko na some topics zenye kuna maswali zenye ningependa tujiulize, zenye tunajiuliza huko nje. Na leo tuko na mshauri wetu ambaye anatujibu na tutapata suluhisho. So ukiwa pale nje, karibu sana, uchungulie, uangalie, uendelee kusikiza ndio ujue kama still kuna hope. Na karibu sana our counselor in our topic today, in our YouTube channel today. Ningependa kukuuliza some questions zenye nimekuwa nikiulizwa, zenye nimekuwa nikipatana na watu huko nje wanauliza, na we would like, because you're here, utujibu ndio tukue tukipeana hope kwa wale wenye wako hopeless pale nje. These guys, singles, single mothers, single fathers, walikuwa wanauliza, can they get married again? Wanaweza rudi tena kwa kuolewa tena? Wanaweza pata kwa mazingine tena? Thank you so much. Yeah. Very good question. It's a major concern. And the question is yes, they can, there is hope again. They can get married again. Only that they can put their priorities right. Kuna utumaini. Yes, there is still hope. Yeah. Hiyo ni kama Biblia. Kuna tumaini tena kwa mti ambayo ulikatwa. Ukinusa tu harufu ya maji utachipuka tena. Kwa hivyo there is still hope. Usijidharau, usijichukie. You're still so much important. Ukiwa pale, ukiwa na mtoto wako, ukiwa unalea watoto wako, jua ya kwamba you are so much important. Ile kitu naweza ongezea kwa hiyo point ni kwamba jieke katika mipango ya kujiheshimu na kujua who are you. Yes. Na tukiwa tuko hiyo nini, kwa hiyo maongezi, ningependa kuuliza swali lingine pia ina raising sana huko nje, ya kwamba kama sasa huyu mtu ame break up, amelea mtoto kwa muda peke yake, how long anaweza kaa, muda gani ili akuje kupata ndoa nyingine, ama ili akuje kuolewa ama kuoa tena? Yeah. Kitu cha muhimu zaidi hapa ni kwanza mtu wa concentrate na kupona kwake. Kwa sababu kila breakage inawachanga some hurtful feelings. Mtu anachagua ameumia moyo na ajui afanye nini. So during that moment, yule mtu anatakana kwanza akue tu na muda tu kiasi tu ya kwanza usikie umepona, ya kwamba uko ready to move on again. Yeah. So una concentrate na yourself, alafu baada ya huyo kupona sasa, anytime unaweza anza tena all over. Na mtu tu akikukujia, sio kila mtu atina umebreak jana alafu leo mwingine anakuja anakuambia kwamba nataka tuingie kwa relationship, na unaingia tu. Just be healed, alafu pia wakalie kwamba the previous relationship ilikuacha na nini, pengine ilikuacha na mtoto. So wanze kujiuliza, nao sasa niko na mtoto kwa hii relationship, huyu mtoto nitamwelekeza aje na tutaendelea naye aje? Ndio wakati utakuja kuona kwamba it's the right time, ya kwamba sasa nimepona, so utakuwa sawa. Haina duration ati kwamba 3 months 6 months ama 1 year. Kuna watu wanapona haraka na wengine wanakawia. So ni vile tu hatutaki kuingia tena, kujikuta tena kwa relationship ambayo bado itakuwa hurtful again. Yeah. Wow, that's nice. Hiyo ni vizuri sana. Na wacha nikusikize hii mambo, ni kwa sababu itatusaidia. Pona kwanza. That is the point. Pona kwanza, alafu duration yenye mtakaa ni nyinyi tu wenyewe mnajua. Lakini what I'll tell you guys over there, usijidharau. Usijione eti uko na mtoto uanze kujiwaste. Everybody mwenye anakuja kwako una give in. Don't give in easily. Jua ya kwamba kupata mtoto si kusema ya kwamba ile dignity yako tutaiteremsha to that extent ya ukipata tu mtu ni kulala na yeye, ni kulala tu na yeye. Maintain dignity yako. Ujiambie ya kwamba ninajipatia muda ya kupona, na after kupona nitajiingiza kwa mtu mwenye ako serious, na mtu mwenye ako ready kunioa ama kuolewa naye, mwenye ako ready, si mwenye anakuchezea. Usichezewe, stand on your ground. Yes.
Na kuna hii swali nyingine ambayo watu wanauliza kwamba niko na huyu mtoto kweli? Huyo mtoto wako hapa. Tumeanza to date. Tumeenda madates mingi. Is it necessary? Ama is it good? Once in a while unaenda date na this kid. Yeah. Sasa wewe uko kwa relationship na already uko na mtoto. Hapo upfront wakati tu mlianza hii date ama mlianza kuposiana, hapo ilikuwa muhimu sana uweze kuintroduce yourself. Na wakati unajintroduce, unaintroduce mpaka mtoto wako. Ndiyo hii mtu wakua najua ya kwamba mimi nimeingia kwa relationship ambaye kuna mtoto ndani. Sasa huyu mtu mwenyewe anaweza fika point akwambie, "See, you come up na mtoto for this date, tukienda date kuja na mtoto ule wako." Hapo akiwa amekwambia hivyo na ako willing, wewe enda na mtoto wako. Yeah. So kile kitakuwa cha muhimu ni vile utaintroduce mtoto kwa hii relationship. Mm. Kwa sababu ukimuita huyu jamaa umuita anko ama huyu mwanadada umuita auntie, mtoto ataremainingi kumuita anko auntie. Sasa sijui ni pointi gani utakuja kumwambia kwamba sasa huyu si anko si auntie, huyu ni daddy, ni stepfather ama huyu ni mami. So hapo itakuwa very tricky ya kwamba anza introduction vizuri inavyostahili. Mm-hmm. Alafu ni vizuri hata saa zingine mkiwa tu na yeye na muendelea kumwambia sana. Unakaa from time to time una mention ile harakati ya kuwa na mtoto. Mm-hmm. Ni hata wakati mmoja pia unaweza propose, unaweza muuliza yule mtoto wangu wakati tunaenda date na mwacha peke yake na hakuna mtu anakaa na yeye, si naweza kuja na yeye in one day. So date moja pia mnaenda na yeye pia anakuwa na have fun. Haimaanishi kwamba atawazuia, kwa sababu ukifika pale kuna michezo nyingi ya watoto na mmoja anaenda na jenjo huko na nyinyi mnaendelea na maongezi yenu. Yeah. Yeah. Wow, that's right. Hiyo ni mzuri kabisa. Ndio hata huyu mtoto akuwe na bond na yule mtu mwenye anakuja kujoin na yeye. Because huyu mtoto tunaongelea mtoto wa single man na a single lady. Ndio kama ni a man na uko na huyo mtoto usimfiche. Kama unaenda date kwa huyu msichana, enda na huyo mtoto wako ndio waanze kubond, ajue masiku zijazo atapata a step mother. Na what I'll tell you guys ni ya kwamba this name step inakuwa na kama daruga to inakuwa na kitu kingine kaleta kishangwe. Kama ni mtakuja kuoana, wacha huyu mtoto ajue this is your mother and this is your father. Sio at this is your step mother, this is your... Can I surprise you? I have a family wenye waliwana wakiwa one of that person akiwa na mtoto, na walikuwa aungejua mtoto wake na watoto wao wengine, cause they bond, wali bond vizuri sana. Na vile introduction ilikuwa, she's our brother, she's our sister, she's my daughter, she's hivyo, mtoa hiyo kakitu ya kusema step, because the moment umeonesha huyu mtoto huyu si your full mom, atakuwa tu na kaka question kenye kana bakingi. Kwa hivyo the moment mnaenda kwa date, enda na mtoto ile wakati mmeagree, because there are sometimes zenye mtakuwa mkiwa na maneno zenyu, mnaongea maneno zenyu, na kuna zile still mtataka kuinvolve huyu mtoto. The moment mmeenda na mtoto, wacha ajue huyu ni baba, wacha ajue huyu ni mama, and that will be very right, very right. Kuna hii kitu ingine ambayo watu wanajibeba, wanasema mimi ni single lady, mimi ni single man, kwa hivyo sina hope, sitaolewa tena. Mtu anajiachilia, unapata mtu hata kila mtu mwenye amekuja ameenda amelala na amelose hope kwa maisha kabisa, anaona it's like alifanya makosa mbele za Mungu na mbele za dunia yote. Mtu kama huyu ako pale nje, unaweza mu encourage aje? Yes. Usikufe tumaini mpaka unalalwa. Jambo la muhimu ni mtu alikuja kwa maisha yako kupropose, anataka move on with relationship, usikue mrahisi. Si ati umekutana tu leo na wewe umekimbia tena, umeenda tena, umelala na yeye tena bila kujifikiria, kwa sababu ukiendelea na hiyo mtindo ati mmeachana na huyu na within a short time mkutana mwingine na mmeenda mpaka kwa kitanda, utaenda kukua na watoto wengi ambaye hawana baba, na kila mtoto anakuwa na baba yake. Hata wewe mwanaume ambaye unanisikia hapo, wewe ambaye uliachwa na mtoto na wewe unalia mtoto peke yako, kila mwanamke ambaye unakutana na yeye leo tu mmekutana, kesho umeenda na yeye kwa bed,
anakuacha na mwingine. Hiyo siku nyingine tena the same. Unaenda ukiacha a long tail of children ambaye hawana wazazi, hawana baba. Sasa mkutana na mtu, wewe take your time. Kubalianeni ya kwamba tutameke this relationship. Na yule mtu ambaye anakuheshimu atakusubiri mpaka ile wakati mtapanga kuoana. So usikue mpesi na usikue mrahisi. Just take your time. Oh yes. Wow, hiyo ni mzuri, tunaendelea vizuri kabisa na tumepata mapoints kadhaa pale. Kwa hivyo ile kitu naweza ongezea tukimalizia, because now for today I wanted us to have only those four questions, eh? Na tukienda kumalizia, ile kitu naweza kuambia pale ni ya kwamba jieke kwa standard ambayo haukuwa hiyo wakati ulimes. Kama ulikuwa ukiongea na mwanaume unamwangalia direct kwa macho, saa hii muangalie kwa macho lifelike. Unamwambia, niambie what is eating, ni nini na kukula, ni nini ina kuwa na standard ya juu kuliko vile ulijipata kwa ile mistake. Because hiyo ndio ukuja kupata huyo mtoto, hiyo kulalwa na wewe, ulilalwa na wewe, ni the same way yenye utalala na huyo mwingine mwenye atakuja. Hakuna tofauti, ni hiyo tu venye hivyo venye ulifeel, hivyo venye uli hiyo kitendo venye mlifanya, hiyo tu ndivyo mtafanya. Kwa hivyo ujipatie time, maintain your dignity, ukue unasema ya kwamba kama yani ufanye nini hiyo wakati mtakuwa mkikote. Jirudisha katika usichana wako, useme kutoka saa hii mpaka ile wakati tutaolewa, sex ndio itakuwa nimekuwekea. Uwekee huyo mwanaume ama huyo msichana that kulalwa na yeye ama kulala na yeye, umwekee hiyo sex. Because hata ukipeana kwa kila mtu hiyo utaendelea ukijiteremsha chini. Lakini the moment umejimaintain, useme kutoka saa hii sitalala na mwanaume mwingine ama sitalala na mwanadada mwingine mpaka yule wakati nitapata mtu mwenye nitaoa, alafu mwanze familia yenu. Hiyo inaweza hata kuwa mnaweza hata peana kama vao kwa mwenzako, mwambie I will never sleep with any man mpaka ile wakati tutaoa. Na because mtakuwa mko na kitu in common, one goal in common yenye mnataka kumeet pale, mtaheshimiana na mtakaa vizuri sana, na mtakuwa na hamu ya hiyo siku ambayo mtakuja kupatana. Kwa hivyo usione eti uko na mtoto ama watoto, ujiatilie, ukae matangari, ukae ujiatilie, ukae hauna heshima. Jiheshimu, na ukijiheshimu hauta regret, utakuwa na heshima, na mwenye atakuwa akikuona utakuwa unamheshimisha pia. Don't forget to like, share and subscribe and press that bell ili uweze kupata more notifications.